wa Simba ni mpana hivyo. Kuna viongozi ambao wanajiitwa kamati ya utendaji ambao wana ndio executive committee ya Simba. Tuko kwa ujumla wetu 12 chini ya rais. Lakini chini yake kuna kamati nyingi. Nadhani sina idadi kamili kwa sasa, ni kama kamati 7 au 8 hadi 10 nafikiri zinafika, kutegemea na hali halisi inavyokuwa. Kwa hiyo wote hao ni viongozi katika kamati, ni viongozi. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika kamati, kamati ndogo sana inakuwa na watu 5, lakini kuna kamati zingine zina watu mpaka 15. Timu yetu inaweza ikawa nzuri, timu yetu inaweza ikawa nzuri sana. Na labda kwa taarifa yako tu, ningekwambia mimi Bwana Ivan Sereno kama rais katika kikosi kile ndio nitakayekuwa kocha. Ni kocha mkuu nikisaidiwa na assistant coach atafanani Musa Rawai. Kocha wa makipa atakuwa Bwana Kasim Deuji. Team manager atakuwa Bwana Hanspo akisaidiana na Mwinaso, lakini wachezaji tunao wengi. Bwana Matola ni kiongozi, Bwana Dua yuko katika kamati yetu ya ufundi, Musa yuko katika kamati yetu ya ufundi, Bwana Haji Manara yuko katika kamati yetu, Bwana Imani Kajua yuko katika imani zetu katika au ni wachezaji. Na nisingependa kutoa listi nzima kwa sasa kwa sababu wapinzani wetu wakubwa wapo hapa. Tutaweza kwanza kutaka. Kwa hiyo na maana tuna kikosi kizuri, na najua itakuwa ni burudani ya kutosha, na nitatumia ujuzi wangu kama mwalimu katika soka kuweza kuwakimbiza vijana na kuwajaza nguvu ili waweze kwenda sambamba na mchezo wenyewe utakapokuwa. Tutapeleka ushoto? Hapana. Swala la jezi ni kweli imekuwa ni wimbo, na kweli vilabu vingi, si Simba tu, vilabu vingi vimekuwa vikipata matatizo sana katika mauzo haya ya jezi. Imekuwa zikiuzwa mitaani ovyo ovyo tu, hakuna utaratibu. This time tumekuja na utaratibu mzuri sana. Tutakuwa na wholesale ambaye atakuwa ni, tulikuwa tunataka tupate at least 2 or 3 main distributors, lakini katika hili tukaona tutakuwa na distributor moja. Chini yake atakuwa na vendors na distributor wengine katika mikoa na katika sehemu nyingine maarufu. Na tutakuwa na maduka ambayo yatakuwa yanauza hizi. Na ukiingia katika tovuti yetu kuna sehemu pale ambayo inaonyesha maduka Simba Shop. Ukiingia pale utajua kabisa kwamba ukitaka jezi ya Simba Sports Club basi unakwenda sehemu fulani, kama ni season unakwenda sehemu fulani. Na ningependa kutumia jukwaa hili ili tena kuomba wanachama wangu wa Simba kwamba jezi zote zitakuwa zinauzwa katika sehemu maalum. Hizi sehemu zingine tutakuwa tuna kama nilivyosema katika hotuba yangu, nadhani tutashirikiana na dola kwenye sehemu za kopi. Katika programu hii wakati tunakwenda kwenye Simba Day, nadhani Bwana Imani itakiwa yeza, lakini tunakuwa na vikao na vyombo vya dola. Tutakuwa na taasisi ya nini inaitwa ile ya Fair Competition, tutakuwa na kikao nao na vile vile hata sisi tutakuwa na kikao nao kabisa kabisa. This time tunathibiti, tunataka kama kawaida tulivyo sisi huwa tunaanza njia, tunataka tuanze njia na vilabu vingine vitafuata katika hili. Lakini nawahakikishia kabisa tuna mpango madhubuti ambao tumeweka kudhibiti uuzaji wa zetu. Yeah, labda kuongezea hapo kwa rais ni kwamba kama ni wafuatiliaji wazuri, mliona tenda tulipotangaza. Tulitangaza tenda kwa tulitumia njia ambayo ni ya uwazi, na tukapata suppliers. Kwa main supplier atakuwa na wale wasambazaji wadogodogo, ndio ambao tunaomba wachangamkie tenda. Na ukiingia kwenye tovuti utaona maduka yote yanayouza, na hata uwanjani tutakachokifanya ni kuwa na official identity ya wale wanaouza. Na tunaamini kabisa kwa mashabiki wa Simba ambao wanataka timu yao iende mbele watazingatia haya. Lakini pia Fair Competition kazi yao mojawapo ni hiyo, kuhakikisha kwamba vitu ambavyo sio halisi haviingii. Lakini tunaamini kwamba Simba imepiga hatua moja mbele, kwa sababu pia kama huna main distributor, hujafanya mchakato wa kutafuta suppliers, mara nyingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu lazima ujenge mfumo huo ili kuweza kuondoa ile nani. Lakini pia mimi nadhani wauzaji wa jezi feki wachangamkie hii kujihalalisha katika mfumo ambao ni halali zaidi, badala ya kupata hasara ikiwa watanani. Swali lingine. Nashukuru
kwa niaba ya uongozi wa Simba waandishi, kwa bahati nzuri sana mkutano kama hii inakuwa haina maswali mengi. Mkutano wa mwisho uliokuwepo na mzee Hanscop nilirekodi maswali 47, lakini leo maswali yamekuwa machache kwa sababu ni mkutano wa kitaalamu. Kwa hiyo mkutano wa kitaalamu una mizengwe mizengwe. La mwisho, baada ya kuwashukuru, kabla sijaruhusu kwa wale makobe, najua Simba utaratibu wetu. Najua kama kawaida ya Simba, kababu kababu lini. Kwa vile tunaondoka bila bila, sinunajua mali yetu. Haya, mnapata pale, lakini kutakuwa na picha maalum kwa ajili ya rais na wasanii hapo kwenye nje hapo. Kwa ni waombe wapate picha hizi, na leo nawatakia Eid Mubarak in advance. Na wale ambao wengi na namba zenu ninazo, tutawasiliana katika ila ikuwa hivi, tulimaliza hapa. Hata sikila jambo, kila siku ni jambo lake, hii tutamalizana.